na hisi fla yangu ilikuwa ni kubwa zaidi ya mke wangu Sara, sababu hata ukiangalia zile video nafikiri the one who was so excited, yani kwamba I don't know ile nguvu ilitoka wapi, lakini kiukweli ni kitu ambacho sikutegemea na yes. Nijisikia vizuri sana na kwanza yani tulikuwa hatu expect tulikuwa kwanza tulikuwa Jumapili si ndio tulikuwa tunatoka kanisani tukasema tuende tusiende nikamwambia mimi nataka gauni na yule kwa yule my wedding solution twende tu tumefika pale hatuna viti tumekosa sehemu ya kukaa tukawa tunasema wale tumeona makina insiga rabi my MC wakubwa wakubwa wale watakuwa na wameshachagua watu wao. Haya jamani, karatasi hapa. Iko moja hii jamani. Sasa ngoja nisome. Nianzie wedding is planned for 18th April 2020. Sijui ni nani huyo mwenye hiyo wedding kabla sijasoma majina walai. Au tarehe zinafanana? Yupo hayupo? Haya jamani, Alexander Guiago na Sarafina Maugo. Wapo hawapo? Wapo! Tuwapigie makofi! Yani kweli kumbe Mungu anajua the best, yani yeye ndo anayepanga. Tusi watu wasizani mashindano haya ni fake. Hapana. Sio fake kwa kweli. Atukujua kama sisi tutakuepo tutapokea hicho kitu. Na anajua vendors wote hawatujui sisi. Hata mmoja nilikuwa simjui Dana my wedding solution nilikuwa simjui Jaja, simjui the event. Wote mimi nilikuwa siwajui ila ni mpango wa Mungu tu kwa kweli. Mimi naweza nikamwambia kiukweli kabisa. Hii naongea kabisa kutoka moyoni. Kwamba hii kitu hakuna fake, hakuna nini, hii kitu ni real kabisa na ni kitu ambayo inawezekana. Mfano mimi nilikuwa nimepanga harusi yangu ifanyike Tabora. This time nafanyia Dar es Salaam katika mazingira ambayo au katika budget ambayo mimi haikuwepo katika budget yangu. Sikuweza nisingeweza kufikia kiwango hicho. Yes. Nataka tu kuambia kwamba inabidi waamini ni kitu ambacho kinawezekana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati na hichi kitu kinawezekana. Na nikufuatilia tu vitu kama hivi, mfano maonesho ya Adorable Wedding Trade Fair. Wanaweza kwa wanafuatilia, wanaona. Next time, you never know, inaweza ikawa ni wewe. Mungu ni mwema. Yes, yani kwa kweli wasiache kuhudhuria, afu it was low price jamani. Yani mimi kinachonishangaza nimepata hivi vyote. Mapambo bure. Gauni langu hii nilovaa hapa bure. Makeup ya usoni bure. Ili uwe niloshika bure. Keki bure. Ukumbi full AC hapa mpaka nasikia baridi bure. Yaani mume wangu kapendeza bure. Suti kashonana na Geoffrey yani bure jamani, hatujatoa pesa yoyote. Yaani nawaambia watu yani sikutarajia nitakuta ukumbi umependeza hivi. Wafuatilia Adorable Wedding Trade Fair. Yeah. Kabisa. Na nashukuru Mungu yani wanaweza wakabatika kama sisi. Pia cha kingine yani tunawaombea sana vendors wote. Hatuna cha kuwapa. Hatuwezi. Kwa walipotoa hatuwezi. Nikiangalia ni siwezi hata kama yani na hata kama ningekuwa mimi mfanya biashara labda nisingeweza. Kwao ni kuwaombea tu Mungu pale walipotoa kwa ajili yetu. Mungu awazidishie maradufu zaidi. Amen. Yaani isije sisi ndio ikawa wao kurudi nyuma, bali sisi ndio tuwe chanzo cha wao kusonga mbele. Yaani watu kuwajua, watu kuona kazi zao. Yaani kwa kweli wahudhurie Adorable Wedding Trade Fair inayokuja. Na hii next year sisi tutakuwepo tunaitangaza sana. Kwa sababu imetutendea miujiza hii mnayotuona hapa leo. My ring na my husband ring jamani. Sabina Jewelers bure. Pure gold. Yaani sio fake hata tukisugua. Pengine tungesonga miti budget. Ni Mungu katuona na tunashukuru vendors wote. Tunawarika maharusi watarajiwa mwakani. Fuatilia page ya My Wedding Solution.
peji ya Adorable Wedding Trade Fair, peji ya vendors wote, the bar, cocktail TZ, na pastries. By the way, nisisahau Prestige, wamenipendezesha kwa accessories zao nzuri, nimependeza. Na washukuru wote jamani, jamani, wote na Ara Plus Card. Wageni waliko wote mlokuwa mna kadi zetu zote zimetoka Ara Plus Card. Na mtaona pia Nunu Zopo wamefanya mambo yake. But mtaona pia Second Dress Young from Georgia. Nadhani mta. Uangalie jamani, wauzuri Adorable, please. Marusi. Na tunawashukuru sana Lavana Travel and Tours. Mungu awabariki sana kwa kweli. Kwa ofa hii ambayo umetupatia. Tulikuwa so excited sana kwa kweli. Sana. Na nafikiri mtu yote angeweza kupata hii kitu, angeweza kuwa katika hali ambayo hakutegemea yeye mwenyewe. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.